Watu wasiopungua watano wamekufa baada ya mlipuko wa Volcano huko nchini New Zealand. Inahofiwa kuwa idadi ya vifo ikaongezeka. Watalii walionekana wakitembea ndani ya kreta ya visiwa vya White muda mfupi kabla ya mlipuko kutokea. Zaidi ya watu 20 hawajulikani walipo, na polisi hasa wanasema hawatarajii kupata manusura kwa sababu ni hatari sana kuendelea kufanya uokoaji wa aina yoyote ile, kwa sababu unaweza ukatokea mlipuko mwingine. Kamati ya sheria katika bunge la wakilishi nchini Marekani imeanza kujadili iwapo Rais Trump ashtakiwe. Mwenyekiti wa kamati hiyo, Gerald Nadler wa chama cha Democratic, amesema kuna uthibitisho mkubwa wa makosa na kumtuhumu rais kukiuka kiapo chake cha madaraka na kuweka maslahi yake mbele badala ya taifa. Chama cha Republic wanalikana hilo. Wapiga kura nchini Uingereza wanajiandaa na uchaguzi mkuu wa tarehe 12 Alhamisi Disemba. Siasa za nchini humo zimegubikwa na swala la matokeo ya kura za maoni ya mwaka 2016 ya kutaka kuamua iwapo ijiondoe kutoka Jumuiya ya Umoja ya Ulaya au la, jambo ambalo halijatekelezwa hadi sasa. Nikikuletea habari za kimataifa, ni mimi Agustino Simon, Clear Online TV.